Na Rais William Ruto ametetea mfumo mpya wa kufadhili elimu ya juu, akisema utawezesha familia nyingi kulipa karo ya watoto wao katika vyuo vya elimu ya juu. Akiongea katika mahafali 42 katika chuo kikuu cha Eastern African Baraton, kaunti ya Nandi, Rais alisema ingawa mfumo huo unakabiliwa na pingamizi kwa sasa, manufaa yake yatabainika baadaye. Alisema ufadhili kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza wanaotarajiwa kujiunga na vyuo mbalimbali mwezi Septemba mwaka huu umeongezeka kutoka 80% hadi 95%. Mahafali ya 42 katika chuo kikuu cha Eastern Africa Baraton katika kaunti ya Nandi. I must say that it is the first time ever that I have accepted a honorary degree from any university. Ni hapa Rais William Ruto pamoja na waziri mpya wa elimu Julius Migoso Gamba, wakuu wa kaunti na maafisa wengine wa ngazi ya juu serikalini waliendelea kutetea mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu. We need a funding model that is not focused on the university but focused on the student. Rais akisema hiyo sio mara ya kwanza anachukua hatua kurekebisha sekta ya elimu haswa vyuo vikuu. And that is why in this new model, we are increasing scholarship and loan for students from vulnerable families from 80% to 95%. As it was difficult before, so it is now, but the right decisions need to be made anyway. We will celebrate them further down the road. Naye waziri wa elimu Julius Migoso Gamba akisema wizara hiyo itaendelea kufanyia marekebisho mfumo huo huku ikizingatia maoni ya wadau wote wakiwemo wazazi. We are also implementing various reforms that are designed to enhance access, equity and quality across all the levels of our education system. These include the student-centered funding model for higher education. Your Excellency, we have reoriented the processes under the funding model to make it more responsive to stakeholder concerns. Ogamba kadhalika alisema zoezi la kutoa barua mpya za kujiunga na vyuo kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza kuanzia mwezi Septemba kufuatia agizo la rais litakamilika siku ya Jumatatu. As we gather here today, students due to join universities are receiving their revised admission letters, clearly indicating their respective household contributions to their fees. All public universities would have completed this exercise by tomorrow, the 19th of August 2024. Hadi sasa kati ya wanafunzi 1,125 waliotuma maombi ya kujiunga na vyuo vikuu, wanafunzi zaidi ya 100,000 tayari wamepokea barua zao zikionyesha kiasi cha pesa kila mwanafunzi anahitajika kulipa. Abdiaziz Hashim, Darubini Weekendi.